laiti mkusanyiko huu wa maulidi hakan, ungelikuwa ni haki, wallahi labayanahu rasulu, asingewacha mtume wa Mungu jambo kama hilo bora kwa umati wake, ila kungekuja maneno ya wazi wazi, angebainisha mtume sallallahu alayhi wa sallama li ummatihi walau bayanahu, na laiti kama mtume alibainisha hayo, lama khafi alayhi, yasingefichikana juu yake, ala khulafaihi, kwa makhalifa wake wa sahabatihi, na kwa masahaba wake. Thumma, kisha liko suala moja kubwa, hal haulai, hivi kweli hawa, alladhina ahdathu hadha al-ihtisala, waliozusha mkusanyiko huu, yuhibbuna ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam, kikweli kweli hasa mtu na akae moja na wawili na mia moja, antakumu lillahi masna wa furada thumma tatafakaru, kweli inaweza kuingia akilini kwamba wanampenda mtume wa Mungu hawa akthara, iwe wao wanampenda zaidi min mahabbati khulafaihi, kuliko namna walivyokuwa wakimpenda makhalifa wake, wa sahabatihi lahu, na kuliko namna walivyokuwa wakimpenda masahaba wake ya mtume. Hasha wa kalla, hilo linakataliwa, haliwi. Laqad kanu makhalifa na maswahaba, kwa hakika walikuwa yuhibbuna ar-rasula, wakimpenda mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, azama, kwa ukubwa zaidi, min mahabbatihim li anfusihim, kuliko walivyokuwa wakijipenda wenyewe. Wa kanu yuadhimunahu, na walikuwa wanamtukuza, ta'dhiman shadidan, kumtukuza kukubwa mno, yaliku bimaqamihi, lakini kuna kulaikiana na cheo chake tu basi.